Napenda kusikia maombi yetu. Bariki nyumba hii ya mtumishi wako Vegas Wade ndugu Clement. Bariki pia na mama Leirida. Bariki na watoto wao wote na hata wajukuu. Kumbuka Bwana Mungu, naomba ndugu yetu Manu ambaye amekuwa mdhaifu, penda kumtembelea na kumguza ukimpa uponyaji. Tunaposikiliza neno lako tunaomba unene pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Leo ningependa kuangalia Zaburi ya 103 na mstari wa 2 mpaka wa 3. Zaburi hii inasemekana iliandikwa na Daudi, anasema: "E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusameeni maovu yako yote, akuponyaye magonjwa yako yote." Na Mungu alibariki neno lake. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, nafsi yetu inastahili kuhimidi Bwana. Wakati mwingi watu wanahimidi pesa, wengine wanahimidi marafiki na watu wenye cheo, lakini ukihimidi vitu vya dunia hii hakuna baraka. Leo tunakumbushwa kumhimidi Bwana. Tutamhimidi Bwana kwa namna gani? Kitu cha kwanza, kwa kutosahau fadhili zake. Fadhili zake ndio zimetuamsha siku ya leo. Fadhili zake ndio zimetupa maisha ambayo tuko naye. Sio kwa neema wala uzuri wetu, bali ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu. Kila siku usisahau ni kwa fadhili za Bwana, ni kwa rehema zake, ni kwa neema yake ndio tunaishi. Kitu cha pili, tusisahau yeye ndiye anaye tusamehe dhambi zetu. Dhambi za zamani, za sasa na za siku za usoni, ni Mungu peke yake ndiye anaye tusamehe dhambi zetu. Nakumbuka kuomba ya kwamba kila wakati unapomhimidi Bwana usisahau fadhili zake. Kitu cha pili, usisahau msamaha yake. Na kitu cha tatu, usisahau uponyaji wake. Tunaomba Mungu azidi kukuponya Manu na atimize kazi ya uponyaji. Kwa hivyo tusisahau. Penye tumefika ni kwa neema ya Mungu. Tusisahau fadhili, tusisahau msamaha na tusisahau uponyaji. Popote ambapo tunaenda ni kwa fadhili, ni kwa msamaha wa Mungu na ni kwa uponyaji wake. Asanteni sana kwa kutukaribisha na Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kumbuka wote wa jamii hii, uwabariki na kuongoza, walinde na kuwachunga, bariki kazi ya mikono yao. Bariki Baba Mwenyezi kazi ambazo wanafanya kupata mishahara. Bariki Bwana Mungu mzee wa nyumba hii, bariki na mama na watoto. Mtoto mmoja wao, mtoto wao mmoja Manu ambaye ni mgonjwa, penda kumtembelea hata kukamilisha kazi ya uponyaji. Tumbarikisha kwako kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen.